na mwaka huu tutahakikisha kwamba tunatengeneza serikali itakayoleta usawa katika taifa letu la Kenya. Kila Kenya ajivunie kuwa Mkenya, sio wengine kuvumilia kuwa wa Kenya. Mwananielewa jameni? Na ndio mimi nataka niwaambie hivi, njia ya kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida ni kuanza, na tutaanza na hawa vijana wetu hawa. Ni kuanza na hawa vijana wetu hawa. Mimi ninasema hivi, tayari tulikuwa tumepanga ndani ya mpango wa Big Four mambo ya ajira ya vijana, lakini watu wachache wakaisambaratisha mpango ya Big Four kwa sababu hawataki vijana wapate ajira, hawataki vijana wawe na pesa mfukoni kwa sababu wanatafuta watumwa na watu wa kuwapigia makofi. Lakini mwaka huu watajua hawajui. Hawa vijana wetu wa Kenya, tunataka agenda yetu namba moja, priority yetu namba one, tunaweka pesa ya serikali bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya hawa. Vijana, nataka mnisikize vizuri. Mtu asikuje hapa akawaambia tu vijana TV, mwambie no. Hapana. Vijana tialala, hapana. Hawa vijana sio ya kupangwa na mahandouts. Hawa vijana wanataka wajipange na ajira, wajipange na biashara, wajisimamie, wasimamie familia zao na wajenge taifa lao. Vijana, tunaelewana? Nimesema priority yetu number one, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four ambayo ilisambaratishwa na watu wenye nia mbaya, tunaweka pesa ya manufacturing ili tupange ajira ya hawa vijana, vijana wa Kenya wapate ajira, waweze kujisimamia na waweze kujenga taifa lao. Mnanielewa jamii? Mnanielewa? Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Kisauni. Mimi nataka niwaulize watu wa Kisauni. Mnakubaliana na mzee wa kitendawili atakubadilisha katiba kwanza? Atetupange mamlaka ya viongozi kwanza? Atetupange vyeo ya viongozi kwanza? Jameni, si tungebadilisha hii uchumi kwanza? Ndio tupange ajira ya hawa watoto wetu vijana wa Kenya, na tupange biashara ya kila mtu, na tupange kilimo tuondoe njaa. Na wauliza watu wa Kisauni, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Ni katiba ama ni uchumi mnataka tubadilishe? Mnataka tubadilishe uchumi kwanza? Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, tubadilishe uchumi kwanza. Na ndio mimi nasimama hapa kuwaeleza ndugu zetu watu wa Kisauni, mwaka huu inshallah, kwa mapenzi ya Mungu, tunapanga mambo ya ajira ya vijana wetu hawa. Ndio vijana wasisumbuliwe na madawa ya kulevya, vijana wasisumbuliwe na uhalifu, wawe na ajira, wajisimamie na wajenge taifa lao. Jambo la pili, ajenda yetu ya pili, tunasema kazi ni kazi. Watu wa Mombasa, tunaelewana? Tunasema kazi ni kazi. Watu wawache kiburi na madharau. Biashara ya mwananchi, hata kama biashara yake ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali kupanga vile mwananchi wa kawaida na biashara yake, hiyo biashara yake inaweza kupanuka, tuinue ili kila Mkenya aweze kujisimamia na biashara iweze kuweka pesa kwa mfuko ya kila mwananchi wa Kenya. Wananchi wengi, wacha niwaambie watu wa hapa Kisauni, wale wanajua mambo ya economics, 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, 80%. Na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wanaangaishwa na Shylock,
wanaangaishwa na mambo ya fuliza kwa sababu hawana mahali ya kukopa pesa ya kuinua biashara zao. Wakikopa kwa fuliza ama wakope kwa shailo, wanaweka kwa CRB, wengi wao wako na simu mbili tatu kwa sababu ya madeni ya fuliza. Ni kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Katika hii mkutano nikisema watu ambao tayari wako na matatizo ya CRB, simu yako imefungwa kwa sababu ya deni, waweke mikono juu. Si ni watu nusu? Haya, unaona sasa balaa vile imefika duniani. Na ndio mimi ninasema hivi, munisikize vizuri, watu wa hapa Junta, watu wa hapa Kisauni, nataka munisikize vizuri, na mimi nataka muelewe. Mimi nikisimama hapa kuongea na nyinyi, mimi ni naibu rais wa Jamhuri ya Kenya, na mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. Naelewa ile kitu mimi ninasema, na inawezekana tubadilishe Kenya hii kwa kura zenu na kwa mipango ambayo itamwezesha kila Mkenya aweze kujivunia kuwa Mkenya. Mnanielewa? Ndio tunasema mwaka huu, wewe mfanyibiashara wa chini, wewe ambaye hujulikani kwa bank, wewe ambaye huna security ya kukopa pesa kwa bank, mwaka huu tunaweka hazina maalum pesa ya serikali bilioni 50, tutalete mpaka wodi yako. Wewe unaweza kukopa pesa unue biashara yako bila ya kuangaishwa na mashailo na fuliza, ndio tuweze kukuza biashara ya kila mtu, tukianzia chini, tukipandisha kila mtu ngazi ya uchumi, tukienda juu, ile inaitwa bottom up. Nyinyi mnanielewa? Mimi nawauliza nyinyi, munataka tuendelee kungojea ile itatoka juu atujui itafika lini, ama munasema safari hii tuanze hapa chini? Munataka tungojee ile ya juu atujui itafika lini? Munasema tuanze chini hapa kwa mama mboga hapa, na kwa mtu ya mkokoteni, na kwa mtu ya wheelbarrow, na kwa mtu ya kiosk, tuanze chini alafu tuende juu? Yani bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa nione watu wa bottom up? Bottom. Yeye mnanielewa? Mimi nataka wewe, kwa sababu mimi nimetembea mahali nyingi Kenya. Kenya nimefanya harambee nyingi za watu wa bodaboda, nimefanya harambee nyingi za watu wa kina mama. Na mpaka hata ule mzee tunashindana na yeye wa kitendawili analalamika ati oh, huyu William Ruto anatoa wapi pesa? Sijui anatoa wapi pesa. Sijui ametoa milioni mbili kwa kina mama. Sijui ametoa milioni mbili kwa bodaboda. Mimi nataka ni mzee, mwambie mzee wa kitendawili, my friend, wewe uelewi mambo ya wananchi wa chini. Wewe hujawahi kulala njaa hata siku moja. Wewe hujawahi kutembea mpaka mpaka viatu ikakatika ukitafuta kazi. Wewe huelewi shida ya mwananchi wa kawaida. Waacha kulalamika sijui shilingi milioni mbili, sijui bodaboda, sijui milioni mbili, sijui mama mboga. Mimi nataka nitangaze hapa, mwaka huu milioni mbili ni pesa kidogo bwana kitendawili. Mwaka huu tutachukua bilioni 50, pesa ya serikali, tuweke kwa biashara ya hawa watu wa chini. Sijui kama tunaelewana watu wa Mombasa. Sijui kama tunaelewana wangwana wa Kisauni. Nataka niwaambie, hivyo ndivyo tutakavyobadilisha Kenya hii, na mtu asiwadanganye, haihitaji miujiza, inahitaji mipango, na tutapanga na itakuwa. Tunaelewana jameni? Watu wa Kisauni na Junta na hapa Mombasa tumekubaliana. Jambo la tatu, mimi nawaambia tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Tuhakikisha kwamba kila mkulima tunamwezesha azalishe zaidi, ndio tuweze kupata chakula kwa bei nafuu, tupunguze gharama ya maisha, kila Mkenya aweze kulisha familia yake. Leo maajabu imetokea katika nchi yetu, nchi hii ya Kenya. Wakati huu wa kiangazi kubwa,
wananchi wengi leo hawana chakula. Wengine kule Baringo na sehemu zingine wanakufa njaa. Lakini serikali yetu ati imetoa bilioni 5.7 ambayo ingekuwa ya kupunguza gharama ya mbolea, ati wamepeleka kwenda kununua wanasiasa ili Wakenya wakose mambo ya chakula. Na jana ama juzi walitoa bilioni 1 eti kununua wanasiasa, hawajui ya kwamba kuna wananchi wanalala njaa. Kweli wamedhibitisha ya kwamba hawa majamaa hawajawahi kulala njaa, hawajui kulala njaa ni kufanya kitu gani. Lakini na waahidi ya kwamba sisi tumesema tutaweka pesa ya kutosha, tupunguze gharama ya kilimo, tupunguze bei ya mbegu, tupunguze bei ya mbolea, na tuhakikisha kwamba tunaondoa mabroka na makatel wanaowasumbua wakulima, ndio chakula ifike sokoni kwa bei nafuu, kila moja wetu aweze kulipa na aweze kununua chakula na aweze kulisha familia yake.